Mpenzi mtazamaji, karibu, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya maisha ambayo ametupa mimi pamoja nawe. Ulinzi wake wa kipekee ametulinda juma zima tangia sabato iliyopita hadi sabato hii. Tunakukaribisha tena sana katika ibada ya leo. Tunakukaribisha katika majadiliano ya Biblia kupitia kwa lesoni. Wiki jana tulikuwa pamoja na wiki Mungu ametuwezesha tumekuwa pamoja. Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuhifadhi na amekulinda. Sabato hii tutakuwa tunajadiliana Biblia hii nikiwa na mwenzangu Jelia Bururu ambaye ni mwalimu mwenza katika vipindi vya lesoni. Basi nakukaribisha, kabla sijampa Jelia nafasi ya kutupa funguzi na ufupisho wa yale ambayo tuliangalia wiki jana, ningependa tuombe. Tuombe pamoja. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia sabato hii. Sisi ni watenda dhambi kupitia katika hali mbalimbali, tuomba ya kwamba Mungu tutusamee, tuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo, tukufae na tufae machoni pako. Baba, tuomba ya kwamba uzushe Roho wako Mtakatifu tunapolitazama neno lako. Uwe ndiye kielelezo, Roho Mtakatifu atuelekeze, ili Mungu wetu tupate kuyafuata na kuyatenda yale ambayo umetuelekeza kwayo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana na mwenzangu, jaribu kutupa ufupisho wa yale ambayo tulijifunza wiki iliyopita. Asante, karibu. Tumesafiri kuanzia upekee wa Biblia, tukaangalia jinsi vile Biblia iko ya kipekee, jinsi vile ilipiwa chapa na kutafsiri kufafanuliwa ama kutafsiriwa kutoka lugha moja hadi nyingine. Tukaangalia chimbuko na asili ya Biblia, pia tukaona vile Yesu na wanafunzi walikuwa mtazama wao kuhusu Biblia ulikuwa upi. Chimbuko la mamlaka wa biolojia ya Yesu ilikuwa ni Biblia, na tukatazamia sola scriptura ama kwa maandiko pekee ndio tunatafsiri na kufafanua maandiko. Tukaangalia ni kwa nini tutafsiri au tufafanue maandiko. Ndio tukaambiwa ya kwamba katika utafsiriaji na kufafanua maandiko lazima tuangalie ile lugha imetumika katika Biblia, tuangalie fungu katika muktadha. Na katika uumbaji tukaangalia sehemu mbili, uumbaji mwanzo kama msingi, sehemu ya kwanza na ya pili. Pia tukaangalia Biblia kama historia, tukaangalia Biblia na unabii, na juma lililopita sasa tukaangalia kushughulikia mafungu ama vifungu vigumu. Sisi kama viumbe dhaifu wenye dhambi tulipata ya kwamba ni vigumu kuelewa Biblia mzima kwa sababu tuko na vile vizuishi ambavyo ni dhambi zetu, lakini tuliona jinsi ya kushughulikia haya mafungu magumu na tukamaliza. Kutamatisha robo, sasa inatueleza ya kwamba baada ya kutafsiri na kufafanua hii Biblia, sasa inatuleta kwa mada inayosema kuishi kwa neno la Mungu. Ndiyo tumesoma, ndiyo tumetafsiri, ndiyo tumefafanua, tumelielewa. Lakini la muhimu, mwandishi wa lesoni anatumalizia katika robo hii ni kutuambia kwamba lazima tuishi kwa hilo neno ambalo tumetafsiri, tumefafanua vilivyo. Na ndio sababu akatupa fungu la kukariri kutoka Yakobo 1:22
ambalo lilikuwa linasema ya kwamba linasema hivi msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake bali litekelezeni kwa vitendo. Asante mwenzangu. Neno baada ya kulisikia, baada ya kulisoma, lazima tuwe watendaji, tuishi kwa hilo neno. Ndipo Yakobo anavyosema. Na tukaambiwa, na ndilo la muhimu, mwandishi wa lesana anatuambia, kuishi kwa hilo neno ndilo jambo muhimu kuliko yote. Tuliambiwa kulikuwa na manufaa ambayo yanaletwa na huku kuishi kwa hili neno. Kwanza tulikuwa tunaambiwa ya kwamba inafungua hazina kamili ya baraka za kiungu. Tukiishi kwa hilo neno inafungua hazina ya baraka ya kiungu. Na hakuna mtu mtazamaji wangu ambaye apendi kubarikiwa. Kama kuna kitu tunahitaji ni mibaraka tele, na ya kiungu inakuwa mizuri kuliko mibaraka hata ya dunia hii. Hata ingawa kibinadamu saa zingine tunahitaji mibaraka ya dunia kwanza. Kwa hivyo tukitaka kupata hii mibaraka ya kiungu ambayo ni mingi, lazima tuishi kwa hili neno. Na pia tukaambiwa ya kwamba tukiishi kwa hili neno tunaongozwa kwenye mabadiliko ya maisha yenye furaha na ongezeko la kuelewa, la uelewa wetu wa na maarifa. Ukiishi kwa neno unaongezewa kuelewa, unaongezewa maarifa, unaongozwa katika mabadiliko ya maisha haya. Hizo ndizo moja za baraka ya kuishi kwa neno. Na tukaelekezwa kuambiwa ya kwamba kama hatutahitaji kuishi kwa neno hili, ama kama hatutahitaji kushika neno la Mungu na kuhitaji kufanya na vile linalotufunza, kwanza tunaambiwa ya kwamba kuna zile kasoro tutakuwa nazo. Kwanza tunakufa, hatuwezi kukua, tunakuwa mbirikimo wa kiroho. Pili, tunaambiwa ya kwamba ushuhuda ule ambao tunaendelea kutoa unaharibika. Tunaharibu ushuhuda kwa sababu maisha yetu hayaendi sambamba na maneno yale ambayo tumesoma ama tumesikia. Sasa nauliza, ni jinsi gani tutakavyoishi, tutawezaje kuishi kwa hili neno, na neno hili likoje, mwenzetu Douglas? Asante, asante sana kwa sababu ya nafasi. Kimsingi tumeelekezwa na kukumbushwa kuwa hakika sisi kama Wakristo, mimi pamoja nawe, ni wasomi wa neno la Mungu. Tunalisoma neno la Mungu iwendekawa sabato baada ya sabato nyingine. Mimi pamoja nawe tusoma neno la Mungu hata tunapokuwa pale nyumbani kibinafsi au kama familia, tunalisoma neno hili. Lakini jambo la kipekee ni kuwa hata baada ya kusoma neno hili tupate kuliweka katika maisha halisi. Kumaanisha kuwa tupate kuishi katika neno hili. Tupate kuishi katika yale ambayo neno linasema. Hilo ndilo ambalo mwandishi anazungumzia la kipekee juma hili. Tupate kupractice yale ambayo tunayasoma. Mwalimu anapofunza pale shuleni fasihi, anapofunza fasihi pale wanafunzi wanasikiliza. Wanasikiliza sio wapate kuyatenda yale ambayo yanasomwa kwa fasihi, bali wapate kukumbuka wakayajibu katika mtihani wao. Kwa hivyo yawezekana wasije wakaishi katika yale ambayo wanasoma katika vile vitabu vya fasihi. Lakini katika sehemu ya Ukristo haya mambo ni tofauti. Ni kuwa wewe uje ukasoma Biblia, ukaishi kwa yale ambayo umekwisha yasoma. Sio uyasome tu kama vitabu vya historia. Na baada ya kusoma haya yaliyo katika Biblia na ukaishi kwayo, utakuwa wewe ni wa mfano wa kipekee kwa wengi wanaomtambua Kristo na wale hata ambao
hawajamtambua Kristo, ushuhuda wako utakuwa wa kipekee sana. Yeyote yule ambaye anakuona atajua tu wewe unaishi katika lile neno ambalo lipo katika Biblia. Na mwenzangu Jeria amekwisha sema ya kwamba tunapoishi katika neno kuna mibaraka zaidi, baraka mingi tunayopata. Hazina ya mbinguni inakuwa yetu kwa njia ya kipekee sana. Neno la Mungu hili ni hai. Na hakika neno hili tunatafsiriwa, tunaelekezwa, linaingia ndani yetu kupitia kwa kielelezo cha Roho Mtakatifu. Tuseme hivi, neno la Mungu tunalo, tunapoishi kwalo, tunapolisoma, tunapolisikiliza, na tunapofanya yale ambayo neno hili linasema, linatuadhiri na kuyabadilisha maisha yetu ili yapate kuwafaa wale ambao tunaishi pamoja nao, yapate kuwafaa wale ambao ni wakuu wetu, wale ambao tunatangamana nao siku baada nyingine. Na hakika unapoishi kwa hili neno, maisha yako yatabadilika, na sio kubadilika tu, bali yatabadilika kwa hali nzuri ambayo hakika itakuwa inawapendeza wenzako, na Mungu mwenyewe atakuwa amekupa nafasi ya kipekee, ya kipekee sana. Nisome nukuu fulani katika lesoni hapa katika siku ya Jumapili. Inasema hivi: lengo si juu ya kulisikiliza neno la Mungu, bali ni juu ya neno la Mungu kutushika sisi, kutubadilisha maisha yetu na njia zetu za kufikiri. Ndipo nimesema ya kwamba neno hili la Mungu li hai, kwa sababu linambadilisha mtu akawa ni mwingine tofauti kabisa na jinsi ambavyo alikuwa anajulikana. Tuseme kwa mfano, mtu ni mlevi, yeye yeye nyakati zote yupo katika mvinyo. Anapolisoma neno hili la Mungu, linambadilisha, anatoka katika ile hali yake ya kulewa, anatoka katika ile hali yake ya uchafu wa kula vitu ambavyo vifai kwa mwili wake. Na huyu mtu anabadilika na kuachana na mvinyo na madawa ya kulevya. Mtu huyu anakuwa msafi, mtu huyu anapendeza, mtu huyu anavutia. Hivyo basi neno la Mungu li hai, kwa sababu limembadilisha mtu huyu. Kama ni mtu alikuwa yeye ni mvitina, yeye na vitini hapa na pale, hapa na pale, anapolisoma neno la Mungu hili, hakika maisha yake kubadilika. Neno la Mungu li hai tu pale tunapoliweka katika vitendo. Neno la Mungu huja kwetu na uelekezwa kwetu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Nimekwisha toa mfano wa mwalimu na wanafunzi darasani wanaposoma literature ama fasihi. Mambo yale hakika uyasoma tu kwa minajili ya kupasi mtihani. Lakini unaposoma neno la Mungu mwenzangu, inabidi unyenyekee, upate kuingia kwa sala, umuombe Mungu akupe Roho Mtakatifu ili uweze kuyafahamu. Roho Mtakatifu akuelekeze, uyajue, uzame katika neno lile, ili mawazo yako na roho yako vije vikafahamu, je, Mungu anasema nini katika neno hili? Kwa hivyo neno la Mungu hatutalisoma tu kama fasihi, bali tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, yeye ndiye mwalimu wa kweli ambaye anatufunza na kutuelekeza yanayotupaswa tufanye kama wana wa Mungu. Ninukuu tena, inasema hivi: Roho Mtakatifu ni mwalimu anayetamani kuongoza kwenye uelewa wa kina kwa maandiko na kufurahi kukubali neno la Mungu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, bila Roho Mtakatifu, kama utasoma Biblia bila Roho Mtakatifu, utakuwa unasoma fasihi, na hakika maneno yale yatakuwa ya muhimu katika maisha yako kama Mkristo. Kujifunza kutoka kwa Yesu. Kuna mambo mengi hakika tunajifunza kutoka kwa Yesu. Jeria, sijui kama utatuambia machache. Tukiangalia katika mafunzo tunayopata kutoka kwa Yesu baada ya kuona kuwa hili neno la Mungu
li hai, ni neno ambalo liko hai na Mungu anatenda kazi kwetu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kupitia kwa huyu Roho Mtakatifu tunaweza ishi kwa hili neno. Na Yesu mwenyewe anatupa mfano. Tukiangalia katika kitabu, watazamaji, ukisoma katika kitabu cha Luka 4 fungu la 4, la 8, la 10 hadi 12, ukiambiwa ama ukielewa Luka 4, tunaona kabla mwalimu mwenzangu usome, ukiona hiyo sura unatazamia majaribu ama ya Yesu na Shetani. Yesu kama binadamu yeyote akiwa katika ulimwengu huu alijaribiwa jinsi vile sisi pia tunajaribiwa. Lakini yeye alikuwa anaegemea nini? Anatumia nini kama kinga? Mwalimu mwenzangu, naweza soma fungu la 4 na 8. Kitabu ni cha Luka 4 fungu lake ni la 4, pia tutasoma fungu la 8. 4 fungu la 4 yasema hivi: Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu. Fungu la 8, Yesu akamjibu, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia peke yake. Luka uende 10 hadi 12. 10 yasema hivi: kwa maana imeandikwa, atawaamuru malaika wake wakulinde, na tena watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu kwenye jiwe. Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Asante mwalimu mwenza. Kila wakati Yesu alipokuwa anajaribiwa, alikuwa anaegemea kwa maandiko matakatifu ambayo ni Biblia. Hilo neno ambalo tulikuwa tumeambiwa tuishi kwalo. Yeye alikuwa anajitetea. Hili neno lilikuwa linampa kinga. Na hata wakati Shetani anapotumia pia, anapodondoa maandishi Biblia na kuyatumia ili kumjaribu, Yesu aliyatambua na kuyajua maandishi kikamilifu, kila neno, bila kuondolewa katika hilo neno. Na alikuwa anaweka huyu Shetani vizuri kuwa katika fungu la 10 hadi 12, usimjaribu Mungu wako, imeandikwa. Hivyo mfano wa Yesu anayotoa kwetu ni kwamba uyajue ama uyamanye haya maandishi na pia uyaishi kwayo. Hata kama una hiyo Biblia mkononi wakati wa majaribu, haya maandishi yatakusaidia katika kusimama imara wakati wa mawimbi. Sasa sijui mwenzangu, mwalimu, wewe Yesu unaona Yesu alisema nini juu yake na Biblia? Yesu na Biblia alisema nini juu ya hayo? Asante sana. Yesu ni neno lililobadilika likawa mwili. Kimsingi tumekwisha jifunza ya kwamba Yesu alielewa Biblia vizuri. Alikuwa ameisoma. Waingereza wanasema ya kwamba he had interacted well with the scriptures. Ndivyo ilivyoandikwa katika lugha ya Kiingereza kuwa Yesu alitangamana vizuri na vyema zaidi na neno la Mungu, hivyo akalielewa. Shetani huja akitumia Biblia. Shetani huja na kunukuu sehemu fulani fulani za Biblia anapotuletea majaribu. Na kama hatutakuwa tumekuwa wasomi sawa sawa, wanafunzi wazuri wa Biblia, hakika tutapotoka na tunaweza anguka na tukasini. Jinsi ambavyo tumekwisha soma ni kuwa hakika Yesu yeye alinukuu moja kwa moja na kudhihirisha wazi wazi kuwa Shetani ni mwongo. Yeye alikuwa amebadilisha maandiko kumfaa yeye Shetani kwa wakati huo. Lakini Yesu akasimama imara na kidete akasema kuwa hakika imeandikwa. Je, sisi tunapofikia katika hilo tutasema ya kwamba imeandikwa, ama tutaanza kutafuta Biblia na kupambana hapa na pale kutafuta maandiko? Na katika hilo Shetani atakuwa ametushinda. Tuje tukasoma Biblia tukaielewa vizuri. Nimepatiwa changamoto hapa. Yesu dhidi ya maandiko. Yesu huyu hakika nimekwisha sema na kutangulia kusema kuwa yeye
alikuwa ni maandiko ama scriptures ambazo zilibadilishwa zikawa mwili. Naposoma kitabu cha Yohana, Yohana ni 5 fungu lake la 40 na 45 na 6 na 7, nasema ya kwamba Musa aliandika kumhusu Yesu katika agano la kale, na wengi wanamzungumzia kuhusu Yesu. Hebu muangalie Isaya, anamzungumzia Yesu. Njia inapoandaliwa pale jangwani ni Yesu ambaye anaiandaa, inaandaliwa kwa sababu ya Yesu, Yohana anapoiandaa njia ile. Hivyo basi, wana wa Mungu, maandiko yote yaliyonenwa, yaliyoandikwa katika agano la kale yalikuwa yanamzungumzia Yesu. Yesu yu sasa akaja katika agano jipya. Wengine wanasema ya kwamba Yesu alileta mtafaruku, he brought a lot of contradiction and confusion kuhusu maandiko haya. La hasa, kwa sababu Yesu anapokuja katika agano jipya, yeye anaitimiza yale maandiko yaliyokuwa katika agano la kale. Yesu hakuacha agano la kale kwa njia yoyote au kwa kiwango chochote kupunguza mamlaka yake. Kinyume chake ni kweli kuwa Yesu alikuja kuthibitisha na hakika kusema kuwa hakika iliyonenwa katika agano la kale ni ya kweli na yametimia. Hivyo basi, tuseme hivi, kutumia mamlaka ya Yesu kusema kwamba maandiko matakatifu hayafai au kuonyesha kuwa sehemu fulani za Biblia hazikuvuviwa, labda ni mojawapo ya ukosaji hatari zaidi wa maandiko, kwa sababu unafanywa kwa njia kwa jina lile lile la Yesu. Sehemu ambayo nimesoma ni kuwa kuna wale ambao wanasema ya kwamba hakika kuna sehemu ambayo haipatani katika agano la kale na agano jipya, lakini hilo ni kosa kuu zaidi, kwa sababu Biblia inapatana kuanzia agano la kale, kitabu cha Mwanzo moja moja hadi kitabu cha Ufunuo. Yote aliyosemwa pale kumhusu Yesu hakika aliyathibitisha, alikuja kama Masihi. Kitabu cha Isaya 53 kinasema ya kwamba alikuja kama mwana kondoo ambaye alikuwa ameachwa, mwana kondoo aliyeteswa, ambaye hakuwa na pa kukimbilia, ambaye alionekana kuwa ni mtu ambaye amelaaniwa. Hakika alithibitika katika agano jipya anapoteswa na hata kutiwa msalabani. Kwa hivyo ni kusema kuwa Yesu alithibitisha na kuyainua maandiko zaidi katika kuja kwake. Nisome haya fulani hapa katika lesoni inayosema hivi: mbali na kuthibitisha mamlaka na maandiko, Yesu aliendelea kuyashikilia maandiko kama mwongozo unaoaminika. Kwa kweli, anasema bila utata katika hotuba hiyo hiyo juu ya mlima, msidhani kuwa nilikuja kuitungua Torati au manabii, la, sikuja kutungua bali kutimiza. Kitabu ni cha Mathayo 5 fungu lake ni la 17. Kwa hivyo Yesu hakika anathibitisha kuwa maandiko haya ni neno la Mungu na lina pumzi ya Roho Mtakatifu ambalo limetengenezwa na kuandaliwa kwetu kwa minajili ya kutuelekeza na kutukosoa ili tupate kuwa wana wa Mungu halisi. Neno hili wakati mwingi tunahamazishwa tuchukue muda wetu. Maisha haya jidia waweza thibitisha kuwa maisha haya na changamoto nyingi sana. Naamka asubuhi. ni kweli katika maisha ya ulimwengu huu yako na hekaheka nyingi. Mm. Tukielekea katika kutafuta nyakati tulivu na neno la Mungu, ba huenda ukatusukuma hadi tukamsahau huyu Mungu ambaye ni mkombozi wetu. Sasa tunaarifiwa ya kwamba tutafute wakati mzuri. Tukisoma, sijui mwalimu mwenzangu naweza nitafutia, amesomea Danieli 5
23 vile tunaweza ona Daniel yeye alifanya nini akiwa na hekaheka akiwa na majukumu katika serikali ya Babeli yeye alikuwa anafanya nini Danieli 5:23 yasema kuwa badala yake amejikuza mwenyewe dhidi ya Bwana wa mbinguni umeleta vyombo vya nyumba yake Mungu 5:23 ndio hiyo badala yake amejikuza mwenyewe dhidi ya Bwana wa mbinguni ameleta vyombo vya nyumba yake Mungu akavitumia kunywa divai wewe maofisa wako wake zao na masuria wako na kuisifu miungu iliyotengenezwa kwa fedha dhahabu shaba chuma miti na mawe miungu ambayo nashukuru ni yale ambayo wafalme wanafanya katika harakati za hekaheka zao wanamsahau Mungu hadi kutumia vyombo vyao kwa njia ambayo haistahili lakini tukiangalia mtumishi wa Mungu Daudi yeye katika Zaburi nitaomba tuisome Zaburi 37 fungu la 7 Danieli yeye anasema amini Daudi yeye anasema anafanya nini anasema kuwa tulie mbele ya Mwenyezi Mungu ngojee kwa subiri samani kwa saburi usihangaike juu ya wale wanaofanikiwa watu wanaofaulu katika mipango yao mibaya asante maneno haya hayo pia utayapata katika hiyo saburi 47 fungu la 10 tulia katika neno la Mungu na tusihangaike kwa kubarikiwa kwa walio wasio na haki tusimamie zile ahadi ambazo Mungu ametuahidi tutafute wakati kama Daudi alivyokuwa anatafuta wakati katika saburi na katika maombi. Hivyo ni kutuambia kuwa tukiishi katika hili neno, tukitaka kuishi katika hili neno ambalo tunapata usaidizi na roho kwa Roho Mtakatifu, lazima tena tutafute wakati wa kulisoma au wakati mtulivu ambao tuna liangazia hili neno na Mungu. Mwandishi wa leseni yeye alikuwa anatuambia kabla ya siku kuanza. Ukilisoma wakati huo unapata mibaraka mingi siku mzima. Sijui ni katika nyimbo na kumbukumbu. Unawezaje kuishi kwa hili neno mwalimu? Asante sana. Ningependa kusema kwa katika jinsi ambavyo tumekwisha sema maisha haya yana heka heka nyingi kujitafutia hapa na pale kushughulika katika hali zote maisha haya mpenzi mtazamaji hakika jinsi ambavyo yamekushika wewe ndivyo ambavyo yamenishika mimi heka heka ni nyingi zaidi katika maisha haya na hata wakati mwingine tunasahau kulisoma neno la Mungu mwenzangu Jeria Bururu amekwisha soma kitabu cha Danieli 5 fungu lake ni la 23 pale mwisho nasema hapo mwanzo anasema kuwa huyu mfalme akawaalika watu wengi marafiki wakaja kula na kunywa wakitumia vyombo vya Mungu wakasahau ya kwamba wanamdhihaki Mungu aliye na maisha yao viganjani mwake ukisoma sehemu ya mwisho fungu la 23 utakwambia hivyo hawa walikuwa wanamdhihaki Mungu ambaye hakika maisha yao pumzi yao ilikuwa katika viganja na mamlaka ya Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunashughulika hapa na pale kuanzia Jumapili hadi Ijumaa. Hata hatuna wakati wa kuomba. Unapokuja tu jioni nyumbani ni kufanya nini? Kuingia kunywa maji, kula, kuoga na kulala. Asubuhi saa 9 umeamka, biashara niliacha wapi? Tena unaanza kuzunguka. Hata maombi umefanyaje? Umesahau. Hivyo hivyo tu hadi unakuja kukumbuka maombi na kusoma Biblia siku ya Sabato leo asubuhi. Najua wengine ndio tulisoma lesoni wengi sana.
shughuli za siku. Tukumbuke Mungu huyo tunayemwacha ndiye ana maisha yetu siku baada ya nyingine. Yeye ndiye ana uwezo na mamlaka juu ya maisha yetu. Tuchukue muda tukasome neno lake. Najua huyu ni rafiki yetu. Mungu huyu ni rafiki yetu wa karibu sana. Tusome neno lake. Tujenge uhusiano wetu, tujenge urafiki wetu. Hebu muangalie rafiki. Mtu unasema ya kwamba ni rafiki yako, hausemi naye nyakati za simu, haumpigii simu, hamtumii ujumbe, na kuja kukutana naye baada ya mwezi mmoja, rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu wa thamani sana, rafiki yangu wa karibu sana. Uongo huo. Ni vema tuchukue muda tusome neno la Mungu. Tunaposoma neno hili la Mungu, inatuleta karibu sana. Ninazungumzia at individual level. Yaani ule wewe mwenyewe na Mungu ulisome neno hili. Baada ya kulisoma, muombe Mungu. Unapomuomba Mungu, basi mnawasiliana pamoja naye. Jambo hili ufanywa vizuri zaidi wakati wa alfajiri na mapema, kabla hatujaanza shughuli za siku. Asubuhi, very early in the morning, kabla hujaanza kazi nyingine yote, chukua nafasi yako ukasome Biblia mafungu mawili matatu. Baada ya kusoma mafungu mawili matatu, omba. Hivi basi utakuwa umeendeleza uhusiano wako pamoja na Mungu. Kwaya ya Nyamira South inaimba kutoka kitabu cha Peter, wakisema ya kwamba katika kanda yao ya uzao mteule. Kwa sababu ya muda niseme hivi kuwa kwaya hii inapoimba, nyimbo zao zimetungwa kutokana na Biblia. Kuna sehemu fulani za Biblia ambazo zimenukuliwa zikajenga nyimbo hizi. Hivyo neno la Mungu hili tunapaswa kulijua katika mafikra yetu, tunapaswa kulijua katika akili zetu. Hata ukifika mahali fulani hauna Biblia, unaweza litaja na kulinukuu moja kwa moja. Unapolinukuu neno hili, unapolisoma hadi unalijua, you memorize. Hakika neno hili linakurevive. Unapata ya kwamba kila siku unakuwa na experience na Mungu huyu, kwa sababu neno lake unalijua. Wewe na neno hakuna tofauti, kwa sababu neno lipo ndani yako na ndani ya, na upo ndani ya nini, na neno hili, unakuwa na experience ya kipekee sana. Tusije tukawaachia tu watoto ndio wanafanya memory verse kwa kanisa. Hata sisi watu wakuu tuje tukafanya memory verse, tukasoma memory verse vizuri, tukamemorize sehemu fulani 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 na nyingi zaidi za kibiblia. Umeona Yesu ana memorize na anasema tu Biblia inasema hivi. Nawe ninakupa changamoto kuwa tuwe na uwezo huo wa kunukuu Biblia moja kwa moja, na sio zaidi. Tutajua Biblia zaidi kwa kutunga hata nyimbo kutoka kwa Biblia. Tunapoendelea kuimba wakati mmoja kwa mwingine, basi tutakuwa tunashika maneno haya yaliyo katika Biblia. Sijui mwenzangu, kuna jambo lipi tunapokamilisha lesson? Nadhani sababu ya wakati tutaomba, sababu tumeambiwa kukariri na kuimba uko na baraka maradufu. Tuombe. Baba na Mungu Mfalme, wakati huu tena tuja kwako tukushukuru kwa fursa ambayo umetupa kwa kujifunza lesson. Sisi ni viumbe dhaifu ambavyo umetumia, kwa kuomba ya kwamba uweke kwa njia ambayo ni ya ufasaha kwa watazamaji wako na waelewe, na zaidi ya yote tusaidie kuishi kwa ile imani. Tuongoze kwa vipindi vibakivyo, ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana, na karibu katika juma lijalo. Tutakuwa tunaangalia lesson mpya ambayo inasema kuwa kumwandalia Yesu marafiki. Asante, karibu. Ali mimi ni mzao mteule, takatifu na Mungu, wana
Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote. Ninyi ni mzao, mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake, aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka uko gizani, ingie katika nuru yake, nuru, nuru, nuru yake. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake, aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka uko gizani, ingie katika nuru yake, nuru, nuru, nuru yake ya ajabu. Hakika kama mlivyo leo hivi, ameshawatoa ninyi. Bwana muumbaji wa vyote, kutoka katika tanuru la chuma, kutoka ni Misri, kuwa watu wa urithi wake. Ninyi ni mzao, mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake, aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka uko gizani, ingie katika nuru yake, nuru, nuru, nuru yake ya ajabu. Ukuhani wa kifalme, ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake, aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka uko gizani, ingie katika nuru yake, nuru, nuru, nuru yake ya ajabu. Kabisa kukubali neno.
kweli kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa kwake daima napata uzima na amani zake kweli na furahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki uwe na zake kweli. Ipata hazina kutazama kalori kutazama kalori ni kupewa kuishi kutazama mti wa kalori ni jaribiwa ghafula shetani hata niteka nikitazama msalaba nguvu nitaipata kwa Bwana kutazama kalori kutazama tazama kila wakati daima ahadi nitategemea hivi kabisa sitaanguka kutazama kalori kutazama kalori kuishi kutazama mti. Sumbuka, mwambie Yesu, sumbuko lako una yalilia yapita ayo. Mwambie Yesu peke, mwambie Yesu, sumbuko lako yu rafiki aminie.
kama yeye, mwambie Yesu peke. Je, machozi ya kulenga lenga, mwambie Yesu sumbuko lako, wale kama yeye, mwambie Yesu peke. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako. Wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu peke. Rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu peke. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako. Watamani mwambie Yesu peke. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu peke. Tunashukuru, tunashukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kwa kipindi hiki cha nyimbo. Tulikuwa na mwenzangu Susan, nami ni Josephine. Nashukuru sana, tukutane tena. Nyote, mtoto anaye mtazama, zaizi ni kipindi cha watoto. Hebu na tuombe, tufunge macho, tuombe. Mtakatifu mfalme wetu shema ntaju, mshukurani kwa sababu ya sabato ya leo. Naona tunaingia kipindi cha watoto, kuwa nasi katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Karibu kwa kipindi cha watoto. Sasa hivi tuko na mwenzetu Madam Eunice, tunasaidiana na yeye. Mimi nachukua lesoni ya primary na Madam Eunice, na yeye anachukua mission. Nataka tuimbe kidogo na nyinyi tuimbe, ndio tuanze. Tukaribishe mwalimu wetu Eunice ndio atuasie na mission. I am fearfully and wonderfully made. When I think of the creation God has made, I wanna stand up, I lift up my hands, I sing a song, I sing a song, I do like this. I am fearfully and wonderfully made. I am fearfully and wonderfully made. When I think of the creation God has made, I gonna stand up, I lift up my hand, I sing a song, I sing a song, I do like this. I am fearfully and wonderfully made. I am fearfully and wonderfully made. When I think of the creation God has made, I wanna stand up, I lift up my hand, I sing a song, I sing a song, I do like this. So
sasa tumkaribishe mwenze Tunis atuendelee na kipindi cha mission. Tumkaribishe. Welcome, welcome our teacher. Welcome, welcome our teacher. We are happy to see you, happy to greet. Welcome, welcome our teacher. Welcome and welcome and welcome. Hello. Yes. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Tunashukuru Mungu kwa sabato ya leo. Ameturinda wiki nzima na tena tumekutana. Mtoto mtazamaji, sasa tunaenda kusoma mission leading. Na topic inasema finding a home. Kupata makao. Tunaenda kusoma juu ya mtoto mmoja msichana na jina lake alikuwa anaitwa Lini. Huyu Lini alikuwa na 5 years. Mama yake walikuwa anaishi na mama yake. Siku moja mama yake alipata kazi akaitwa inji iliyoitwa Britain. Hapo ndipo alikuwa anahitajika kuelekea ili aendelee na kazi yake huko. Sasa aliita anti na ango aone ni nani mtoto atapenda aende kuishi huko kwake. Na tena kitu nitawauliza, mtoto akikaa mbali na mamake anaishi na furaha kweli? Sasa huyu Lini hakutaka kuacha mama yake, sababu mtoto akiishi na mama yake anaishi ule upendo wa mama yake. Ndio maana hakutaka kuenda kwa mtu yeyote, lakini ilibidi aelekee huko akae na mmoja wapo. Ndipo mama yake akamuuliza, unataka uende na nani? Lini akaangalia ango na akaangalia na anti, lakini moyo wake haukupenda aende na yeyote. Ndipo mama yake akasema, lazima uamue ni mtu gani utaenda na yeye, sababu ilibidi siku hiyo ndio alikuwa anaelekea kwenda kazini ili aende kufanya kazi. Walimpangia pagi zake wakaelekea uwanja wa ndege. Sasa Lini alipoangalia akaona ango akuna watoto wengi na anti hakuwa na watoto wengi. Ni kwa nini Lini alichagua aende na ango? Sababu alikuwa na watoto wengi ili waende kucheza nao na yeye. Wakaelekea kwa ango, wakaishi huko. Na ango alikuwa anaenda kanisa ya Sunday. Wakaendelea kuishi na ango. Akaendelea na masomo yake huku na mama yake alikuwa ameshaenda kazini. Baada ya mwaka mmoja, kwa bahati mbaya ango aliaga dunia. Sasa ikabidi mama yake arudi kumchukua. Alipofika huku alikaa na alimchukua Britain, wakakaa kidogo na tena kamrudisha ili aendelee na masomo. Sasa ilibidi aende kwa anti. Lakini huko kwa anti, anti alikuwa anaenda Saturday. Na Lini hakupenda Saturday. Ikawa vigumu sana kwa Lini maisha yake, alikuwa na huzuni kila wakati. Lakini ilimbidi waende. Walikuwa wanafunzwa mafunzo mazuri huko, lakini Lini haku take interest huko. Wakakaa huko. Alipofika high school
lini na tena akahamia kwa relative mwingine. Aliendelea na masomo yake na hao walikuwa wanaenda Saturday. Walipofika huku akafanya form 4 akamaliza. Alipoenda chuo kikuu ndipo akaitwa university hapo chuo kikuu. Na chuo kikuu kilikuwa kinaitwa hiyo inji ilikuwa inaitwa Cyprus. Hapo ndipo alisema sasa anachitegemea, naamua mimi nitafanya nini na ninaenda kanisa gani. Sasa hapa walikuwa wananikazia maisha, sasa I'm free. Niko huru, nafanya chochote kile nataka. Alipokaa huku alikumbuka yale mafunzo yote walikuwa wanafunzwa kwa watoto Saturday. Sasa hapo alitafuta kanisa anaenda, ikakosa sababu huku hakuna kanisa ilikuwa huko. Alikaa sasa alipoingia online akaanza ku Google akapata Adventist. Hapo alianza kuwatch program za Saturday, akafurahia na akasipenda sana. Hapo alikuwa na 12 years. Alipoamua kupatiswa alikuwa na 13 years. Mnasemaje? Hapo sasa tunaambiwa ukifunza mtoto akiwa mtoto mdogo, hata akiwa mtu mkubwa, hata sahau yale yote amefanya nini? Amefunzwa. Na sasa kama watoto wadogo tunajifunza nini kutoka haya maandiko ama kwa mambo haya ya nchi za mbali? Ni kwamba tufuate maagizo yale yote wasasi wanatupea ama watu wakubwa ama walimu, tuyatilie manani ili yatatusaidia maisha yajayo ama maisha ya baadaye. Kama lini hakupenda Saturday, Sabato, lakini kwa hawa anti alimlazimisha mpaka akapenda Saturday. Mnasemaje kwa anti? Hivyo tupende kufunza watoto wetu wazazi, tufanye bidii ili wakiwa wakubwa hawataacha Mungu. Na sasa lini walifungua kanisa? Tunaambiwa hapa walifungua kanisa, na hiyo kanisa yao ni Hall Walilent. Sasa tunaambiwa 13 offering, 13 Sabbath offering, hizo tukitoa sitawasaidia kuchenga kanisa yao kubwa huko Cyprus, capital city, Nicosia. Na Mungu abariki Mission City. Your city, your mission. So don't forget to come again, and tell us more. Baada tumemaliza mission yetu, hebu na tuombe, ndio tuingie kipindi cha lesson. Tuombe. Mtakatifu wetu Shemani Bachu, amen. Sasa tunataka kuingia kwa lesson. Last week lesson vile tulichifunza, lesson ilikuwa inasema ya kwamba words to remember. Tukaona ya kwamba pia Musa walikuwa safarini kuelekea safari ya Kanani, lakini Mungu akampea maagizo yenye alikuwa anafanya akiwa na Waisraeli. Sasa hivi leo tunaangalia lesson yetu ya primary. Topic
inasema ya kwamba param and the talking donkey. Hiyo ndiyo lesson ama lengo kuu tunajifunza leo. Hapa tunaangalia baada ya Musa kukufa, Joshua ndiye aliendelea na safari na wana wa Israeli. Lakini walipofika njiani wakiwa wakukalipu kufika Kanani, kuna vikwazo vingi walikuwa wanapatana nayo njiani wa Israeli. Lakini Mungu bado alikuwa na wao safarini, hakuacha kabisa. Mungu akaenda na wana wa Israeli. Wakati walifika njiani wakakutana na watu ambao walikuwa wanataka waende na wao vita. Lakini Mungu hakuwa anataka waende na wao. Ndipoza Balaki alikuwa anataka Balaam, kulazimisha Balaam ya kwamba waende na wao vita. Lakini Balaam alikuwa anakumbuka ya kwamba vile Mungu alikuwa anamwagiza, kwa sababu tunajua ya kwamba Balaam alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa anasikia vile Mungu anamwambia, ndio na yeye anafanya. Balaam, wakati walifika njiani, Balak akasikia ya kwamba anataka Waisraeli waende na wao vita. Lakini akakumbuka ya kwamba Balaki anachua kuna mtu anaitwa Balaki. Balaki huyu akienda kama anataka kulaani, hiyo kitu kinatendeka. Akiomba Mungu, ile vitu anamwambia ndio na yeye anafanya nini, anafuata. Sasa akaambia Balaam aende awalaani wa Israeli. Balaam akamwambia ya kwamba atafanya hivyo kwa sababu Mungu atamwagiza afanye kuwalaani wana wa Israeli, kwa sababu Balaam alikuwa anajua wana wa Israeli Mungu ako upande wao. Akakataa. Lakini Balak akatuma watu waende kwa Balaam awaambie ya kwamba tumekuletea vitu kama gold, silver, ndio uende na sisi uwalaani wana wa Israeli. Lakini Balaam akamwambia ya kwamba unaona vile tamaa ya wa binadamu. Hata Mungu akaona Balaam ya kwamba enyewe Balaam anakubaliana na Balaki aende kuwalaani wana wa Israeli. Lakini Balaam hata ingawa amekuwa amekubaliana, hakuwa anaridhika, lakini kwa sababu Balaki alikuwa anamlazimisha, na vile alimpea goldi akampea dhahabu. Lakini akamwambia kwamba nitaenda kwanza nizungumze na Mungu, yale maneno Mungu ataniambia ndio nitaenda nifanye nini nifanye. Balaam akaenda, tukaona Balaam alienda akafika akamwomba Mungu. Wakati alimwomba Mungu, Mungu akamwambia ya kwamba ninaona unataka kuenda kuwalaani wana wa Israeli, na nimekukubalia uende huko uende vita na wao. Lakini ukifika huko, yale maneno nitakuambia, yenye nitakuagiza ndio na wewe unafanya nini unafanya. Balaam akaenda Mungu akamwambia ya kwamba ukifika huko, badala unawalaani wana wa Israeli, nawaambia uwezi kuwalaani. Alafu Balaam akaenda akafanya against vile Balaki alikuwa anataka afanye. Lakini badala Balaki alifikiria ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanalaaniwa, Balaam Mungu ikafanyika kinyume vile Mungu alifanya nini alimwagiza. Tukaona ya kwamba vile Balaam walienda wakafika huko, Balaam akuwalaani wana wa Israeli, badala ya kuwalaani wakakuwa pressed. Sasa wakakuwa hawakukuwa wamekazidi, wakakuwa wamepalikiwa, akawapaliki badala ya kuwalaani. Sasa wakati walirudi huko, Balaki hakufurahia. Lakini Balaam alifanya vile Mungu alitaka afanye nini afanye. Lakini kabla ataenda huko, tukirudi nyuma kidogo, kabla akonjiani kuenda, Balaam alikuwa na punda, alikuwa ndio alikuwa anatumia. Si kama sisi hapa sasa hivi
sisi tunatumia gari ama tunatumia boda boda kuenda mahali. Na wao walikuwa wanatumia nini? Walikuwa wanatumia punda. Sasa Palam wakati alianza safari aliamuka, alianza kuenda na punda yake. Akafika njiani, yeye alikuwa na kusudi aende kuwalaani wana wa Israeli. Lakini wakafika njiani, ndio hiyo punda ikalala chini, ikakataa kabisa. Malaika wa Mungu akamuonekania, lakini Balaam yeye hakuona malaika. Punda ndio akakataa kusonga. Akampiga, akakataa tena. Akampiga mara ya pili, akampiga mpaka mara ya tatu. Hapo ndio tukaona punda alisungumza mwenyewe kumuuliza, "Mbona unanichapa hivi?" Akamuuliza, "Umenitumia miaka karibu miaka 20. Sichawahi kukufanyia vile nimefanya nini nimefanya. Lakini mbona leo unanichapa?" Ndio malaika Balaam, wakati punda alimaliza kuongea na yeye, akamwambia ni kwa sababu umenisumbua, hutaki tuende safari. Alafu ndio Bwana akamuonekania, malaika akamuonekania akisimama mbele yake, akamwambia ya kwamba sasa haya maneno hata mimi ninaona nataka kuenda kuwalaani wana wa Israeli. Ndio akamwambia ya kwamba sasa hivi huwezi enda kuwalaani wana wa Israeli. Sasa nataka unaenda huko, lakini ukienda huko unaenda unawabariki. Sasa ndio tunaona lesson yetu inatuambia ya kwamba kama Mungu atakubali kitu, hata ukifanya utafanya iwasifanikiwa, lakini lile Mungu anakupangia ndio unafanya, na utafanya nini utafanikiwa. Ndio tunasema kuna wimbo kidogo tunataka tuimbe na nyinyi, na inasema Palamukamwita Balaamu, njoo uwarahani, niweze piga vita nao, niwashinde waondoke. Palamukamwita Balaamu, njoo uwarahani, niweze piga vita nao, niwashinde waondoke. Mungu si binadamu ana uongo, Mungu si binadamu habadiriki, akikupa ahadi huitimiza. Mungu wa milele, Mungu si binadamu ana uongo, Mungu si binadamu habadiriki, akikuba ahadi huitimiza. Mungu wa milele. Fikia hapo, hata tukaribishe mwenzetu Yunis atuambie memory verse, alafu ndiye atuambie message. Tumkaribishe. Welcome our teacher. Welcome our teacher. We are happy to greet you. Welcome our teacher. Welcome. Asante sana watoto. Message yetu inasema, we worship God when we follow his instruction. Tunamwabudu Mungu kwa kufuata maagizo yake. Kama sisi watoto wadogo tukifuata maagizo ya wazazi wetu, tufuate maagizo yale tunafunzwa kwa Biblia, hivyo tunamwabudu nani? Mungu. Na memory verse yetu inatoka katika kitabu cha Yohana 14 verse 23. Inasema, anyone who loves, we will obey my teachings. Anyone who loves, he loves me, he will obey my teachings. Yeyote anayenipenda lazima afuate maagizo yangu. Hivyo
kama sisi watoto wadogo, kama tumempenda Mungu, tufuate maagizo yale yote yameandikwa kwa Biblia, na tuweze kuishi maisha mazuri na tutii wasasi wetu. Na nikiongezea kwenda chini, Mungu anapenda watu wote, wawe wabaya, wawe wazuri. Anatupenda sisi sote. Kama Waisraeli aliwabariki, Israeli walikuwa taifa teule, taifa takatifu. Chapo wale wengine walitaka kuwarani, Mungu alikataa. Na sisi wale wote wanaoturahani, Mungu atakubali. Atatukinga, atatufunika na utukufu wake, na tutakuwa washindi siku sote. Na Mungu awabariki. Mungu wetu ni wa ajabu. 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 Mungu wetu ni wa upendo. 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 Kaniweka wapi? Bali Wimbo nambari 31. Ni imbe pendo lake. Pamoja. Ni imbe pendo lake. Pendo la Yesu Bwana sababu. Haijui samahani.
ambalo nilitenda nataka. Yesu unipendaye pamoja. Yesu unipendaye kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye ubavu.
Basi familia yetu ya Nyamira South SDA Church pamoja na marafiki wetu ambao wanatufuata mitandaoni kokote ulimwenguni, tunawakaribisha katika ibada ya leo pamoja na vipindi vyote ambavyo vimeendelea tangu asubuhi. Sabato hii ni sabato ya special needs, na tuko na mgeni rasmi, mwalimu Margaret Okeyo kutoka Bethsaida SDA Church pale Kibirigo. Baadaye kiongozi wa hii department Madam Helen Momanyi atamleta mgeni wetu rasmi katika huduma wa leo. Lakini kwa hivi sasa ningependa kuwakumbusha machache. Kwanza ni salamu kutoka kwa pastor wetu, Pastor Rubansi. Ametusalimia na kutakia sabato njema. Kisha anaendelea kuwakumbusha kwamba leo hii ni sabato ya mwisho wa mwezi huu wa June, na hivyo muendelee kutoa saka na sadaka zenu kwa uaminifu. Pia wale ambao mmeona SMS yake, mmeona kwamba ametukumbusha tusome kitabu cha Malaki 3:10-12, ambalo linatukumbusha kweli kwamba tunahitaji tuwe waaminifu katika utoaji wetu. Hivyo naamini kila mmoja wetu atafanya hivyo. Pia tunaendelea kuwakumbusha kwamba program zetu zimeendelea vizuri tangu tuanze, na hapa kanisani tunahitaji wale tu ambao ni presenters na technical team peke yake. Wengine mtaendelea kutufuata pale manyumbani na kwingineko. Wale ambao mko na televisheni na mengine, jaribu kusaidia wengine kuyafikia haya mahubiri na programs zetu zote. Pia napenda kuwakumbusha viongozi wa home churches pamoja na elders wote katika home churches kwamba muendelee kuwasaidia members wenu katika ibada, na pia wale ambao hawawezi kufika kanisani kwa minajili ya kuleta saka na sadaka, pia mnaweza kuwasaidia kusileta. Pia ni kuwakumbusha kwamba treasurer wetu hupatikana kanisani siku ya sabato kuanzia saa 9-11. Na pia kama huwezi fika, pia unaweza kutuma pesa kwake kupitia kwa M-Pesa. Kwa hivyo tungependa kuwashukuru sana kwa kuendelea kutufuata, na naamini kwamba Mungu atatusaidia ili kwamba tuendelee kuwafikia pale popote mnapopatikana kwa njia hii ya mtandao. Asante sana, na Mungu awabariki mnapoendelea kuwa nasi siku ya leo. Asanteni sana. Nambari 153. Fikira moja. Fikira moja tu. Sasa
sasa nikuone karibu kamilisha Yesu kuamini kwangu nikifika mwisho wangu nikuone karibu karibu na kwetu mbingu karibu na kwetu sasa nikuone karibu. Asante sana. Wakati huu tunataka kumkaribisha kiongozi wetu wa special needs, dada Helen Momanyi. Dada, karibu ili uweze kuendelea. Karibu. Wapenzi watazamaji na wasalimu katika jina la Yesu. Happy Sabbath. Happy day. Ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya mambo mengi ambayo ametutendea katika maisha yetu. Ama kwa hakika, it is not a right. Lakini ni privilege kwa sisi kuwa hai. Nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ametuleta. Hata kama tuna changamoto la corona, Mungu amefungua njia ya kwamba wanawake waweze kuabudu kwa njia ya mitandao. Bwana asifiwe. Saa hii ama sabato ya leo ni sabato ya watu ambao wana mahitaji maalum. Kwa Kiingereza tunasema people with special needs. Leo hivi tumebarikiwa kutembelewa na mgeni ambaye ni Madam Margaret Okeyo, ambaye anaenda kutumegea mkate wa uzima na inaendana sambamba na wale watu ambao wana mahitaji maalum. Kabla hatujamkaribisha, ningependa kuzungumzia machache tu juu ya watoto ambao wana mahitaji maalum. Children ama people with special needs. Wakati mwingi, wazazi ambao wana watoto wako na mahitaji huwa wanawaficha, hawataki kuwaleta. Kwa sababu saa zingine wanafikiria mtoto akizaliwa akiwa na special need ama akiwa na disability fulani hawezi kufanya kitu. Ni kwa sababu hawajakuwa na knowledge ama they have never been sensitized about these children with special needs. Sasa huyu mtoto ambaye ako na special need, kuna kitu ambacho anaweza kufanya. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba we are abled differently. Kuna kitu hata kama, yani huwezi kuwa na disability totally total in your own life. Lazima kuna kitu ambayo unaweza fanya. Kwa mfano, ikiwa huyu mtoto amezaliwa ama huyu mtu kwa bahati mbaya amekuwa na ulemavu wa kutoona, haimaanishi ya kwamba hata ubongo umefanya nini, umelema. Ubongo bado uko intact na kuna kitu atafanya. Ningependa kuulizia ama ningependa tuchukue muda mchache tu ili tutazame, samahani kidogo, nitawaletea baadaye ili niwaonyeshe ya kwamba hata wale ambao wanazaliwa hata bila miguu ama hata bila mikono, kuna mahali wanaenda, wanakuwa trained, wanafundishwa na wanatumia
zile sehemu zao za mwili ambazo zimebaki. Hivyo leo tutaenda kuangalia juu zaidi juu ya disability. Lakini najua ya kwamba ule ulemavu mkubwa, hata kama wewe unayetichukulia ya kwamba huna ulemavu, ule ulemavu ambao tuko nao zaidi ni ulemavu wa dhambi. Siku ya leo hebu na Mungu atusaidie tusione ulemavu ule uko physical, lakini tuone ule ulemavu ambao ni wa kiroho. Mungu na awabariki. Hebu niwakaribishe waimbaji kabla hatuja mkaribisha mnenaji wa siku ya leo, watuongoze katika kipindi cha nyimbo kwa muda mfupi ndio Madam Margaret aingie, na Mungu aendelee kuwabariki. Wimbo nambari 151. Uniongoze Mwokozi, pamoja. Uniongoze Mwokozi, ndipo nami ufurahi, nienda popote na kinywani pamoja. Ashamani
nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyo tupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri. Visi haribike mara kwa kunena vibaya. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyo tupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa uzuni. Pendo lako, e Mwokozi, inatosha tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyo tupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Kuwa wake Yesu jeni kusudi lako. Pamoja. Kuwa wake Yesu jeni kusudi lako. Ungeenda naye njia nyembamba. Unataka au bebe mzigo wako. Awe mwongozi wako. Na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake. Karaha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwongozi wako. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Tutasimama zote kwa ajili ya wimbo mkuu. Sifu Mungu wa neema. Trigo. Sifu Mungu wa neema.
Baba yetu aliye juu mbinguni, ni asubuhi njema, sabato ya waremafu tumekucha mbele yako, tukiamini ya kwamba we ni Ebeneza, na tutasafiri na wewe kuanzia asubuhi mpaka saa hii tunaendelea bado kusafiri na wewe, na tunaamini ya kwamba utasafiri nasi hadi tamati. Na hilo ndilo ombi letu, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Na tutasimama zote na wimbo 151. 151 ndio tukaribishe mnenaji. Uniongoze Mwokozi pamoja. Uniongoze Mwokozi, ndipo nami hufurahi, nienda popote napo, ataniongoza papo. Katika jina la Yesu, ni wakati mwingine mzuri tunanyenyekea machoni pako. Si ya kwamba sisi ni wema ambao tumeliona
siku ya leo ya sabato baba ya kukuabudu. Sababu tunajua kuna wenzetu ambao wametutangulia na wamelala mautini. Baba ni kwa sababu ya nehema yako na kusudi lako kuu ya maisha yetu ya kwamba kuna sababu na kuna lengo ili tuishi, tubadilishe njia zetu kabla hatujalala mautini. Tunakushukuru kwa sababu ya baraka ya sabato baba. Imefika wakati ambao tutaenda kumega mkate wako baba na mkabidhi mnenaji kwa mikono yako ili uonekane bali yeye asionekane ikiwa amejificha nyuma ya msalaba wako. Tuandae kwa ajili ya kupokea na kula kutoka kwako ili baba tubarikike zaidi kuliko vile tulivyoingia katika uwanja huu. Tumeomba katika jina la Yesu ambaye ni muombezi wetu. Amen. Nawaletea Madam Margaret Okeyo ambaye ataenda kutumegea mkate. Tunaomba ya kwamba mbingu ishuke ikae pamoja nasi na tubarikike saidi. Wangapi pamoja nami wanamkaribisha Madam Margaret? Karibu sana. Asanti Madam Helen kwa kunikaribisha. Watasamachi wenzangu wakubwa kwa wadogo, mbele yenu ni yule yule ambaye mnachua ya kwamba amesoea kusungumusia wale ambao ni wale mafu. Kuna wale mafu kati yetu, tunapokuwa mahali tulipo kule nyumbani, kule mahali tunatembea njiani, tunachua ya kwamba kuna wale ambao wako na shida tofauti tofauti, na shida sao sinaitachi watu wakuwaudumia. Kwa mfano watasamachi wenzangu, naona vile mmenitasama vizuri, kila mtu hako na hali na gamu ya kutaka kuchua ya kwamba anayesungumusa, anayesungumusia chuu ya nini? Ninasungumusia chuu ya sabatu ambao imewekwa kando, imetengwa kando kwa hachiri ya wasio chiweza. Katika familia zetu, katika community zetu, tunawakika ya kwamba kuna wale ambao Mungu ameumba na amewaumba tofauti. Mwesangu Helen, kapura niendele na swali ambalo nataka watasamachi wanichipu, nataka unisome fungu letu kuu kutokana na kitabu cha Saburi 139 sura ya 139 fungu la 13 na 14. Tafadhali mwenzangu Helen, wasomee watasamachi mahali popote walipo. Watasamachi safiri pamoja nasi kipibiria. Fungu la 13 na 14. Fungu la 13 linasema, maana wewe ndiye uliyeniumba, maana wewe ndiwe uliyeniumba, mlima wangu uliniumba tumboni mwa mama yangu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua, na nafsi yangu yajua sana. 14. Nimesoma mpaka 14. Amesoma watasamachi wenzangu. Mumeona ya kwamba Mungu alipokuwa anawaumba ama anatuumba, alituumba kwa njia ya kipekee. Ndio maana waimbaji walipotuimbia waliimba wimbo wa nambari 151 kumuhusu yule mama kipofu. Huyu mama kipofu alikuwa kwa nyumba yake akiwa peke yake,
akiishi na mchukuu wake. Huyu mama akukua hanaona, lakini mwisho yule mchukuu ndiye alikuwa anamulisha, ndiye alikuwa anamtafutia kila kitu, ndiye alikuwa anamuosha. Lakini baadaye tunamuona mchukuu akienda kutembea. Jinsi watasamaji, munaona ya kwamba wale wazee wakiwa nyumbani ambao wakiwa anataka usaidizi kutokana na watoto wetu, sana sana kama wakati huu wa corona COVID-19, hatuna watoto nyumbani, walemavu na wasi na wale ambao tumekomaa kimiaka nyumbani, mkiwa nyumbani mtasamu vizuri na wale ambao ni watoto wetu. Ndio maana tunasema leo ya kwamba nataka kuwauliza swali watazamaji, vile mnaponiangalia vizuri, na nina furaha kubwa ya kwamba kila mtu katika kwa poma yake amepepa Biblia kwa mkono ili tukasafiri pamoja. Nataka kuwauliza swali watazamaji, mnapotembea mule mlipo, kule nyumbani, kule kanisani, kule njiani, kule kazini, ni akina nani mnakutana kwa njia? Ni akina nani unaona wanatembea kwa njia unapotembea mtazamaji? Tunaona kuna wale maafu, wale ambao ukiwaona wakitembea hawatembei kwa utaratibu. Tuna watu ambao tunaita visiwe, wale ambao wanatembea wakiwa wasikii lakini wakisungumusa wanatina wengi. Tunaposungumzia kuhusu hii sabato ya walemavu ama people with special needs, mwalimu alitangulia kutuambia ya kwamba hawa ni watu ambao wako na shida mbalimbali, wanapotembea, wanaposoma, wanapokula, wanapofua, wanapokimbia, wanapofanya kazi yoyote, wako na ulemavu wa kipekee. Ndio maana tukaona we are wonderful and fearfully made by God. Ndio maana tukaona ya kwamba tumewekwa kiwango mbalimbali kulingana na umbachi wa Mwenyezi Mungu. Mwesangu Helen, kidogo tu waonyeshe watazamaji wengine bali ya wale ambao wanaowasema tumewachua, vibofu viko, wale mavu wako, wasioelewa wako, wasiosungumusa kwa utaratibu wako, wasiosungumusa kabisa, wanasungumusa wakitumia mikono, nao pia wako. Na kuna wengine pali hawa wengi ambao ukiwatazama unaona kuwa umbachi wa Mungu ulikuwa mwamachabu na kimachabu ulimwengu kote. Mwesangu Helen, tafadhali waonyesha kidogo kuhusu wale watu wengine ambao tunastahili kukua na wao tunaposafiri katika dunia hii, tunapokuwa kanisani, tunapokuwa kasini, tunapokuwa mahali tunatembea, tuchue ya kwamba we are not alone and we have to know that disability is not inability. Mwesangu Helen, watazamaji wenzangu, tazama muone wanaokuwa katika ulimwengu huu wakiwa na shida mbalimbali, lakini tunawasia kwamba leo katika hii sabato, sabato ya kipekee, mchue ya kwamba disability is not inability. Tafadhali mwesangu Helen, waonyeshe kidogo tu wasicho wakachue ya kwamba tunaposafiri dunia hii atusafiri watu wakiwa wenye tuko na uwezo wa kipekee, lakini tunasafiri tukiwa na watu vikundi mbalimbali. Karibu mwesangu Helen. Ama kwa hakika ulemavu unakuja wakati wowote. Kama sahihi mwenzangu aliniambia niende kusoma Biblia, lakini kidogo muliona nilichanganyikiwa kwa sababu niko na ulemavu wa macho. Huo ndio aina moja ya ulemavu. Sio wale tu ambao tunakutana na wao kwa barabara ama tunawaona, kuna wale ambao hata wamefichwa kwa manyumba, kuna wale ambao hata wamefichwa kwa institutions mbalimbali kwa ajili ya kupata mafundisho. Fundi wa mitambo, tafadhali utaniwekea ama utanijesea hicho clip ili watazamaji waone vile tuna ulemavu wa aina mbalimbali. Na mkiwa mnatazama, hiyo inamaanisha ya kwamba disability cannot prevent you or is not a barrier
to accomplishing your missions. Karibu sana katika clip. Amezaliwa si kwa kupenda kwake, because that is the only way God fearfully and wonderfully made him to be. Mukimwangalia huyu mwenzetu hana mikono, sio hata mkono, hana mikono yo, mikono yote. Lakini mukiangalia tu kwa makini, hajajikunja akijidharau ya kwamba yeye amezaliwa kilema ama amezaliwa na huo ulemavu. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ameenda katika chuo cha ufundi, amefundishwa, na munaona vizuri sana vile anatumia mikono yake. Ile ilitangulia, mungeona vile yeye, he keeps on what we call hygiene, daily living activities. Anaoga peke yake, hata ingawa ana mikono, anatumia miguu yake kuoga. Amejifunza ufundi, ona vile anapima nguo, anazoshonea wateja wake. Miguu yake peke yake ndio inafanya nini? Ndio inafanya kazi. Ona vile anainua hiyo nguo kama mtoto ambaye ana nini? Ana mikono. Maajabu ya Mungu. Fearfully and wonderfully made. Hakuna kitu ambacho kimemzuia, yani ulemavu wake haujamzuia kufanya ile kazi ambayo Mungu amekusudia afanye. Kama ni kucheza, hajaachwa nyuma. Munaona anacheza card, na mikono, vidole vya mikono yake ndivyo vinavyotumika kama vidole, yani vidole vya miguu yake ndivyo vinatumika kama vidole vya mkono. Ikiwa ni kuhesabu pesa, mtaona vile anahesabu pesa akitumia vidole vya mikono wake. Kama ni kutangamana, yani miguu yake, kama ni kutangamana na wenzake, hajajikunja. Na jua tu ya kwamba huyu mtu ingewezekanaje, ama kama angefichwa na wazazi wake, angepata haya mafundisho yote? Hapana. We are abled differently. Disability is not inability. Asanti mwesangu mwalimu Ellen. Mesikia ya kwamba kuna wale ambao hawana mikono, lakini wanatumia pati singine za mwili kufanya kazi. Pia tuko na wale ambao we call the chichi, the gifted and the talented. Kuna wale nao pia wako na ule na ile hakiri, wakiwa hata wadogo wanafanya kazi ambao yanafanyika na watu wazima, the gifted and talented. Na kuna wale ambao ni mentally handicapped. Kuna wale ambao ni mentally handicapped, akili yao sio timamu, lakini mnapopita mahali mnapita mnawaona na mnawadharau. Watazamaji wenzangu, ilikuwa na wasia kwamba mnapowaona walemavu msiwasuie kufanya chochote. Kama ni shule, wapeleke shuleni wakasome. Kama ni kufanya kazi, waachilie wafanye kazi. Kama ni kanisani, wapatie department. Ndio maana conference yetu ikaona ya kwamba, ama Waadventista na makanisa mengine wakaona ya kwamba ni vizuri wakawatenge kando sabato ya hiyo wasiochiweza, kama sabato ya leo. Mukienda katika division zetu, mukienda katika conference zetu, mukienda katika kanisa zetu, mtaona hii department na hii department. This is his time that the department or the ministry has come. Kwa wale ambao awachiwezi, tunapoingia katika Biblia, na kabla tuingie katika Biblia,
mwanzo mnakumbuka ya kwamba hawa wakiwa katika community zetu they were viewed negatively, walikuwa wanatazamwa watazamaji wenzangu. Mtaweza kuwa na sabiri pamoja nami mkichua ya kwamba wakiwa katika sehemu zile ambazo tumetoka ama tuko hapo mwanzo walikuwa wanasemwa ya kwamba wameloa, wengine walikuwa nasema ni curses, wengine walikuwa nasema ni witchcraft, lakini Biblia na kisayansi sio hivyo. Katika Biblia na kisayansi tunaona ya kwamba hawa huo ulemavu unatokana na vitu tofauti tofauti. Kwa mfano tutaweza sema mambo ya inheritance. Katika familia utakuta kuna familia ambao iko na special need fulani, na hiyo inatokana na ule umbaji wa Mungu vile aliumba hawa wa mwanzo. Na kutokana na hayo utaesapata mchukuu ama mtoto wa mchukuu amechukua hicho kipande cha disability. Ndio maana tunasema inheritance. Na kuna sehemu ingine tunasema kosi ingine ambao inaletanga huo disability ni kama H na kuchangaache watazamaji wenzangu. Mtaweza shangaa nikisema H, namaanisha kuwa mkiwaona wale wasichana wetu kule nyumbani wakiwa na mimba wakiwa wadogo below 18 na wakisaa watoto wao wataweza kuwa na hiyo problem ya special needs. Kwa hivyo tafadhali watazamaji wenzangu wa mama, sana sana mwaelimishe wasichana wetu mule nyumbani, wachiweke vizuri, wachiandae vizuri hadi ile wakati watapata wakati mzuri wa kuchifungua na kupata watoto wao wakiwa nomo. Ndio maana tunaona huo disability nao pia unaingia kulingana na age. Na wale wamama watazamaji wenzangu, sana sana saa zingine unapata umechifungua watoto wasichana pekee na unang'ang'ana hali ufumba na ufuni ukitafuta kijana, mwishoe unapata umefika umri wa miaka 50 kwenda juu na unatamani ya kwamba uwe na mtoto. Utaesapata umepata mtoto ambaye ni disability. Kwa hivyo ya Mungu ni mengi. Ndio maana tumeona ya kwamba Mungu ametuumba vilivyo na tukaumbika vile tuliumbika kulingana na fasi letu. Na hizi courses zinakucha vile mwalimu Helen alituambia mwanzo ya kwamba they come in different forms, in different stages. Itaweza kuwa wakati mama akiwa mchamzito, itaweza kuwa wakati mama anachifungua, itaweza kuwa wakati mtoto amekuwa na anakuwa kiulimwengu na hizo disability, kana pia at any time, at any given time. As per God's plan, they appear at end time. Tuking'ang'ana sana kimaandishi, nataka mchue ya kwamba hayo maneno sio maneno ya walimu wa special needs, ni maneno ya Biblia. Tuingie katika kitabu cha Samueli ya 2:4, tumuone kichana mmocha ambaye aliacquire disability akiwa na miaka 5, vile mwalimu alituambia ya kwamba you can acquire disability at end time. Mwalimu tafadhali, twende kwa haraka kwa sababu ya wakati, tusome Samueli ya 2. Watazamaji, fungueni Biblia zenu tukasome kwa upamoja Samueli ya 2:4. Naye inasema hivi: naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyu mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mephibosheti. Asanti mwalimu Helen kwa kusoma kuzuri. Watazamaji wenzangu, nataka kuarifu sana sana akina mama ya kwamba unapomwachia mchakazi mtoto, na we know as parents that is our chief business,
ya kulinda watoto wetu. Nataka kuambia kwamba hapo Israeli mwanzo mmemsikia Saul ambaye tunamchua vizuri mimi na pia na watazamaji wenzangu. Kwa ya kwamba huyu Saul mnachua hali yake. Alikuwa ni adui mkubwa wa na Daudi na wakukua wanaelewana walipokuwa uongozini. Na huyu kichana naye, huyu Saul alikuwa na kichana ambaye alikuwa anaitwa Jonathan. Na huyu kichana naye alimzaa mtoto. Tumeambiwa ya kwamba wakati wa vita walienda vita, wakawawa katika vita. Saul aliwawa katika vita na kijana yake Jonathan pia naye aliwawa katika vita. Watasamachi wenzangu, nataka kuambia ya kwamba mtaweza niuliza swali, kwa nini mama akutachwa katika historia ya Jonathan, historia ya Saul na historia ya huyu kichana ambaye alikanyawa na mchakazi wake na akakuwa kiwete. Nawaambia ya kwamba wamama watazamaji, mwanzo wanawake kibibilia hatukukuwa na ruhusa ya kushika bibilia, ya kusimama mbele kusungumusa mbele ya wanaume. Tulikuwa tumekataliwa, lakini Mungu wa ajabu ambaye tumesoma ya kwamba we are wonderfully and fearfully made kwa katika mikono ya huyu Mungu, akapeana nafasi na sisi wanawake tukasimama mbele kuhudumia wenzetu vile tumesimama leo. Huyu mwanamke wa Jonathan hakutachwa, lakini tunaona mtoto wake Mephibosheth akitachwa. Na huyu kijana alipata ulemavu akiwa at the age of 5. Ndio maana wenzangu watazamaji, wake wa kwa waume, watoto kwa wakubwa, nataka kuambia ya kwamba ulemavu can be acquired at any time. Tusiche tukangangane tukikaa tukistarehe ya kwamba sisi tumepita ulemavu. Hatuchapita ulemavu. Ulemavu comes at any time. Ndio maana nataka kuwasi walimu wa watoto, mnapowafunza watoto mule shuleni, mnapowafunza watoto mule kanisani, wachunge vizuri. Develop the ability, identify the ability, identify their talents, na muwachunge vizuri to the best of the ability, ndio wakuche kumchua Mungu aliyewaumba na jinsi alivyowaumba watazamaji wenzangu. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba huyu Mephibosheth kijana ambaye alianguka akafunjika miguu yote, wasasi wakuwa amekufa, babu yake akiwa amekufa ambaye was a king, naye pia ni Saul. Tunamuona huyu mtoto akichukuliwa kwingine kulelewa huko. Ukisoma hicho kitabu mpaka umalize, utamuona ya kwamba alienda kulelewa mahali ambapo yanaitwa Rodibal. Na tunapoangalia ili china Mephibosheth, tunachua ya kwamba linamaanisha a mouth of shame. Mephibosheth means a mouth of shame. Na tunapoona mahali alienda kulelewa ni mahali yanaitwa Rodibal. Na Rodibal manake a forgotten place. Kwa hivyo watazamaji wenzangu, kama wasasi sana sana, tumsii Mungu kila wakati atupatie nafasi, atupatie nguvu, atupatie uhuru, atupatie rehema, atupatie neema ambazo zinatosha kuwalinda wale watoto wetu ambao tumepewa mule nyumbani. Na wakiwa kanisani, tafadhali walimu wa watoto, ninawasii popote mulipo, mnaponitazama kutoka kwa mtandao, tafadhali elimisha wale watoto wetu wachue jinsi ya kumtegemea Mungu. Ndio maana tukamuona huyu kijana hakiachwa kwingine, lakini mwishoe ukiendelea kusoma tafadhali usome hiyo sekendi Samueli 9:1-5, utamuona naye pia akiokolewa na Daudi. Huyu kichana hata ingawa alikuwa kirema, mnamuona Daudi akimuitachi Laviki wa Jonathan, tenda wema, nenda sako. Jonathan alimtendea Daudi mazuri wakati baba yake Saul alikuwa anamtafuta kumuua. Lakini sana sana Jonathan alikuwa anamficha Daudi. Alikuwa anampelekea habari siri jinsi papa yake anachiandaa kumuua na kumwangamisha Cherasi. Lakini mwisho mwisho tunaona Daudi akikumbuka wema aliyotendewa na huyu Jonathan
Ndio maana mtazamaji wenzangu, ukienda kwa haraka mpaka sura hiyo hiyo ya 9 Samueli ya pili 9 usome mocha hadi 5, utaona ya kwamba inamzungumzia jinsi Daudi anamuelekeza kumtafuta aliyebaki katika poma la Saul ili akamsaidie. Tafadhali mwenzangu mwalimu Helen, wasaidie kwa sababu watazamaji wengine hawana Biblia. Tasabiri pamoja nami wasomee Samueli ya pili 9, usome fungo la kwanza hadi la 5. Karibu mwalimu Helen. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonadhani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuliza, wewe ndiwe Ziba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonadhani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu, akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Asanti mtazamaji, umesikia ya kwamba Daudi halienda kumtamani mtoto ambaye halipaki hama yeyote ambaye halipaki katika poma la Saul kwa hachiri ya pefa ya Jonathan. Tenda wema, nenda sako. Jonathan alitenda mema, akafa katika vita, lakini mnamuona Daudi akiingia kusaidia poma la Jonathan kwa hachiri ya ule wema alimtendea. Mtazamaji mwenzangu, unapompata huyu mremafu ambao tunasungumusia siku ya leo, unapotembea kokote mbale ulipo, pale nyumbani, unanitazama na unamchua mahali yako, unapompata msaidie. Tenda wema, nenda saku. Msaidie vile uliona ya kwamba David alimsaidia huyu Jonathan. Lakini kuna kitu kingine mtazamaji na wasomaji wenzangu, kama mmesoma ya kwamba Siba akiulizwa kuhusu kuna yeyote, swali rahisi kabisa, kuna yeyote amepaki katika poma ya Saul nimsaidie kwa hachiri ya huyu Jonathan. Uliona Siba anapeana more elaboration. Na sisi mule kanisani mahali tulipo, kule nyumbani tukipata mtu akipita, labda hawa watu wetu wa my administrators wakitaka kuwasaidia wale mafu, tafadhali wapatie good deeds only. Mnamuona Siba anaendelea kumwambia Daudi, kumaanisha kwamba hakukuwa anataka huyu kichana asaidiwe, kwa sababu alisema ni kichana kilema miguu yote tena, total evaporation. Na chip na swali aliulizwa kuna yeyote, angesema ndio hao la, lakini aliendelea to give more explanation. Kwa hivyo watazamaji wenzangu, unapoulizwa katika hiki kichichi unachotoka, katika ile kanisa unayoabudu, kuna mtu ambaye anahitaji usaidizi, tafadhali jaribu kupeana exact words. Wacha kuongeza hala kutoa, peana exactly what is expected. Wakiwa makanisani, tafadhali tusidi kuwasaidia ili angalau na wao wakue. Umeona Daudi amemchukua Mephibosheth, amemchukua anakula pamoja kwa teboli moja, wanaishi na yeye. Sasa Mephibosheth ambao ni kiwete amepata kila kitu na vile vitu vyote. Ukisoma hiyo hadithi vizuri mtazamaji, utaona ya kwamba vitu vyote vile ambavyo vilikuwa ni vya Saul babu yake vilimrudia huyu Mephibosheth ambaye ni mchukuu wa Saul ambaye ni mtoto wa Jonathan. Wakiwa kanisani, tafadhali ninawasihi watazamaji wa upili wenzangu, machurch elders,
mukiwaona hawa walemavu wakiwa katika makanisa, charipu kuwapea kasi, wacha kuwa ignore, don't ignore them, msiwaweke kando, msiwatenge kando kwa sababu ya ulemavu. Nilisema mwanzo ya kwamba kama mlinisikia vizuri, kuwa disability is not an ability. Na hiyo sio kipawa ambacho kitaweza watenga kando kutofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akicha duniani, hiyo ndiyo kazi alikuwa anafanya. Nataka mtazamaji, tukasafiri pamoja na mwalimu wenzangu Helen, tukisoma kitabu cha Exodus 4:10 and 11. Muone vile Musa ambaye halikuwa ni kigugumisi anatumika vizuri katika historia ya wana wa Israeli. Exodus 4, tusome fungu la 10 na la 11. Na ninawasii wale ambao muko katika kikundi hicho chetu cha ulemavu, usiche ukachiweke kando, usiche ukakate tamaa, usiche ukachichukie kwa sababu wewe ni kiwete, wewe ni kibofu, wewe ni usikii, wewe utembei vizuri, wewe uongei vizuri. Nataka uchue ya kwamba Mungu anasafiri pamoja nasi, hata ingawa tuko katika ile upande atuchiwesi kabisa kimaongezi na kila kitu. Mwalimu Helen, tusome. Inasema Mungu akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, Bwana, na kuomba tuma kwa mkono wake huyu atakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Asanti mwalimu kwa kusoma vizuri. Tunamuona Musa ambaye tunachua historia yake vizuri na chinsi aliwaongoza wana wa Israeli. Musa mmesikia kwamba halikuwa kigugumisi. Musa ni stamara. Hakukuwa anazungumza maneno ya kueleweka vizuri. Ndio maana tulipokuwa tunawatacha vikundi mbalimbali, hatukutacha kikundi cha Musa ambacho ni communication difficulty. Mtu ambaye anakuwa na ule ugumu wa kuzungumza. Musa alikuwa na hiyo shida, lakini Mungu alipokuwa anataka kumtumia hakumpagua. Kwa hivyo watazamaji wenzangu, ninawasihi kwamba mnapowaona Musa wakiwa katika makanisa, msiwatenge kando, muwape nafasi wakasafiri pamoja na Wakristo na wakapeane injili kwa Wakristo. Unamuona Musa akiwa akujiandaa, akienda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka changwani kule Misri kuwaleta Kanani. Mungu hapagui. Mungu wetu sio Mungu wa kupagua. Mungu wetu ni Mungu wa kupeana nafasi. Our God is a God of restoration. Watazamaji wenzangu, tunapoendelea kuwaona walemavu wakifanya kazi mzuri katika makanisa yetu, tusiwatenge kando. Wapee kazi wafanye, waachiri katika kila ministry na wao wakafanye kazi. Kwa sababu tunaona sana sana katika makanisa yetu tunawatenga kando. Tunaona ya kwamba hawaongei vizuri, tunaona ya kwamba hawazungumusi, tunaona ya kwamba ni wagonjwa. Kuna magonjwa, hicho ni tena ni grupu ingine ama ni kikundi kingine, health problems. Kuna wale sana sana unapata katika makanisa wako na asthma, kuna wale utapata wako na
na magonjwa ambayo hayaeleweki vizuri, na mnapowachagua kikazi kwa ma department watasamachi wenzangu, inawasii tafadhali msiche mkakae mkisema ya kwamba hawa hawachiwezi. Ndipo mkasikia Sipa akiulizwa na Daudi kama kuna yeyote amepaki katika poma la Saul ili akamsaidie in favor of Jonathan. Mlisikia Sipa akipeana elaboration refu ati ni kiwete ambao hana miguu yote miwili. Na we kanisani mule tunapowacha wao wafanyi kazi, let us consider. Akitokwa na pofu kwa mdomo, akipiga piga chini na chuu, akiinua inua mikono, muli mtoroka kanisa yote mukasema ya kwamba huyu ni kifafa, hakuna ugonjwa wa epilepsi, na mukamtorokea mukamwacha. Anaporudi kanisani mnamtenga kando, mnasema ya kwamba hawa wako na ugonjwa wa epilepsi, waweke kando wasicha wakachangamane na watu ambao wana ugonjwa. Tafadhali watasamachi wenzangu, ninawasii mkiwaona wale wanaoanguka, wale wanaokuwa na kifafa, wale ambao mnasema ni epileptic, tafadhali unapomuona mhudumie. Huu sio wakati ule wa kisamani tulikuwa tunasema ni witchcraft, tulikuwa tunasema ni curses, tulikuwa tunasema ni disobedience, lakini ya Mungu ni tofauti. Mhudumie huyu kifafa. Ukiona ameanza kutafuna mkono mdomo, tafuta andika chibwam something soft, mweke kwa mdomo, akitafuna asichitafune ulimi. Ukiona anarusharusha mikono, mpatie nafasi arusharushe hiyo mikono, usimsuie kwa sababu hizo feedback ataendelea na mwisho atapumzika. Mkiona akitokwa na pofu, mwache atokwe, lakini mwishoe usimweke karibu na moto, usimweke karibu na machi akiwa kule nyumbani. Kwa hivyo watasamachi wenzangu, ninawasia kwamba hawa watu ambao wako na ulemavu tofauti tofauti msiwatenge kando, muwe Musa kwao, muwe Haroni kwa Musa. Kama ni kibofu, mpatie mtu ambaye ataweza kumsaidia kumuongoza vizuri. Kama ni kiwete, msaidie. Kama asikii, mtafutie mtu wa kumuelekeza, sign interpreter. Ndio maana katika sehemu zetu sote mnaona sign interpreters wakitumika kila sehemu ulimwengu huu. Kwa hivyo ninawasia kwamba nisiende mbali. Mungu anasema ya kwamba tukiwa tumeremewa na misigo misito tuilete kwake. Mathayo 11, sitaki mwalimu usome kwa sababu ya wakati. Mathayo 11:28, mwenzangu wenda uchisomee ya kwamba kama tumelemewa na misigo misitu tukaitwike tukailete kwa Mungu, na Mungu ataweza kutumumusisha. Mnamuona Yesu akiwahudumia wengi katika Biblia, mnamuona akiwahudumia kama watu vibofu, watu walemavu, watu ambao wako na njaa, watu ambao wasikii vizuri, watu ambao ni wagonjwa, wake kwa wanaume katika Biblia, kitabu chetu cha Agano Jipya. Sitaki kwenda mbali kwa sababu ya wakati. Nataka tusimame tena tukaimbe wimbo ule 151 iliyoumbwa na yule mama ambaye alikuwa kibofu wakati alipata chakula kwa mlango yake. Watasamachi wenzangu, na nafikiria wakisii wamenitazama vizuri mahali walipo. Wakisii, mkitaka kuchua huo wimbo wale wasee wazee, ni wimbo wa nambari 220, inasema ondai rebuja. Kibofu aliyoimba wakati alipata mfuko wa chakula umechaa unga kwa mlango yake. Watasamaji, tafadhali tukasimame na tukaimbe wimbo wa nambari 151 stanza ya kwanza pekee.
Uniongoza pamoja. Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi nienda popote napo, ataniongoza papo ku ambao imekuwa katika hilo kanisa, hata ingawa ni ya kitown na tunaongea vizuri tukitumia lugha zetu zote tatu, Kiingereza kinatumika, Kiswahili kinatumika, Kikisii pia nao akiacho nyuma. Kwa hivyo watasamaji wenzangu, nimewaombea kila laeli nikisema ya kwamba mnaponitazama mimi ni Mkisii original, nataka kuwaombea katika Kikisii na Mungu anasikia lugha zetu sote tatu na Mungu awabariki. Tukaombe kwa upamoja. Omuya na indomo chenu tato itoba kwe otogiwe na indoe wawanene omogasogati tuachira sole tuira neirimbia mono eva konesi kobi koira nerege kogerole tata ya sao itekerense ya itekolera ekerense ya itekonyagariwa ekerense ito ya chandekire chikanisa chito chia siekirwe tuasinyiru astogogo sasi mera heruoti ya baruoti yuare penesa, that is your name igotogo koligia baka nonyene kerotari konyoreka. Ndiyo mahana leo hivi tumeamua ya kwamba tutakuwa katika mtandao tukisungumzia kuhusu waremafu nchia ile yeyote ambao Mungu ulikuwa umetupangia leo. Haya nyasao le moyo towa sago totiga andonsi asoro manene oiwega sago sabakuwa wagusi andonsi asoro nyasao le moyo oiwogo sabakuwa wa Kristo andonsi asoro ruoti ya baruoti oiwoko nera kuwa wana vao tolendera wana waito watu ile bunebia wasama wakaitu tolendera wakoreli waito wakere ngencha asoba koreli kwenye nyumba yao tolendera wakaka waito in a very special way Jehovah tolendera wangina waito enchero raro lere buya na kubuga mwana nyasao le moyo wane karo tuwa ikeira iga Yesu tuwele nilimbi ya mwana ya kogera watole tirobu gale wotari waka kuruwe mambia waikachise chiga nyasao le moyo biya mwana ase walibali gereti ya manganaya biya mwana ase walibali mokichi pipirio chiavo biya mwana ase walibali lali wakali gila lio koko sasima na inde biya mwana ase waliava atigile vinto bionsi wako kora nwanya noko na chachinsi ya gali tukolie sabato nwanya noko le mali tukolie sabato nwanya noko lisi ya chitugo chiavo li tukolie sabato watane nila wakongu asenge chobo kore libuye nyomba yao tuwabe kila bonsi ase visanyi biya magokao haya nyasao le moyata wale ambao walipanga uo ishere ya uo mtandao wa siku ya leo. Tunawaweka mikononi mwako Jehova, tukisema ya kwamba ukasafiri pamoja na sisi hadi tamati Mungu wa rehema. Na hilo ndio ombi letu, na mahali yao wale mafu wako tafadhali tumewakabidhi mikononi mwako, tukichua ya kwamba leo watachisikia vizuri popote walipo, wachue ya kwamba they are also considered, they are also part of you, they are also part of us. Na tunaomba ya kwamba ukawe pamoja na wao popote walipo, uwapatie roho, uwapatie nguvu, uwapatie nehema ile ambayo imetosha kila mtu katika dunia hii. That is why we say inability, disability is not inability. May God bless you wale ambao mmetusatama, na sisi kama wale mafu tunachua ya kwamba we disabili, we cannot stop on the way until we reach to the destiny. May God bless you abundantly. Thank you. Amen.
Tunashukuru sana kwa mahubiri matamu, na wakati huu tutaweza kuimba wimbo nambari 163. Pengine ni saa ya kupambazuka, mishale ya jua ipenyapo giza, kwamba atakuja Yesu mtukufu awapokee wake. Bwana itakuwa lini tutakapoimba, anakuja Bwana Yesu, haleluya. Kuja Bwana Yesu, haleluya, amen, haleluya, amen. Majeshi yake yataimba hosana, na watakatifu walio tukuzwa Yesu mwendo tena mwana wake. Bwana itakuwa lini tutakapoimba, anakuja Bwana Yesu, haleluya. Pasipo kufa, pasipo kuwa na maradhi machozi, kuchukulewa wingoni kwa fahari, akija kwa kuja Bwana Yesu, haleluya, amen, haleluya, amen. Tungependa kushukuru Mungu kwa dada wetu ambaye ametuletea ujumbe, na kwa hakika ni kwamba hawa wenzetu they are enabled differently, na kwamba disability is not inability. Hivyo ni vizuri pia tunakumbuka hawa ambao wako katikati mwetu na tumepata ujumbe ambao unatusaidia towards that end. Kwa hivyo tunashukuru dada wetu.
pia kiongozi wa department hii, Madam Ellen, tukushukuru kwa vile umepanga mipango ya siku ya leo. Watazamaji na familia yetu ya Nyamira South SDA Church, naamini kwamba mahali popote mupo unaendelea kubarikiwa kwa njia hii. Tutaendelea na vipindi hivi vile tumesema sabato kila sabato, na tena ningependa kuwakumbusha kwamba wale ambao tunawahitaji hapa kanisani ni wale presenters of the different departments na pia the technical team peke yake. Otherwise pale kokote kwenye tupo katika home churches, naendelea kuasi viongozi pale, the church elders, ya kwamba mnaweza kuona vile mnaweza saidia wale ambao hawana vifaa kama smartphones, waone vile wanaweza kubarikiwa pia na ujumbe huu. Otherwise nawashukuru, tukumbuke kwamba tumesema kwamba kumbuke sadaka zetu na sadaka zetu, na pia ikiwa tusiwe kama wale ambao yule Kaini ambaye alisema I'm not my brother's keeper, ni kwamba wakati huu inastahili tujuane, tuone kama kuna wenzetu ambao wako na shida yoyote. Ikiwa kuna yeyote ambaye wako na shida bali popote pale, make sure kwamba hiyo information imetufikia ama imefikia pasta. Lakini ni vizuri tunatumia sile journals, vile mnavyojua kuna viongozi katika every home church, kuna elder in every home church. Kwa hivyo channel your needs and your concerns through hawa viongozi ambao tumewataja. Na shukuru wote ambao mmefanikisha mipango ya siku ya leo, na Mungu aendelee kuwabariki nyinyi wote. Asanteni sana. Tuombe tukimaliza. Baba Mwenyezi Mungu hutupendaye, tunakuja mbele zako tena tukiwa na shukurani kuu Mungu wetu, umetuwezesha kuabudu kwa njia hii. Endelea kusaidia kila mmoja ambao amefanikisha mipango ya siku ya leo. Kuna watoto wako ulimwenguni kote ambao wako na challenges ya kukuabudu kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Mungu wetu tunajua yote unayaweza. Ndio tunaomba kwamba upate kutufanyia mpango ile ambayo wewe mwenyewe unajua, ili tuendelee kukuabudu. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Jambo ya topasa tujue, kweli Mungu wetu ni pendo. Na yale kukoli sote tumekombolewa. Na yale kukoli sote tumekombolewa. Amekuchagua kuwa watu wake asa.
dunia ya mataifa yote. Ninyi ni mzao, mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka uko gizani, ingie katika nuru yake, nuru, nuru yake ya ajabu, nuru, nuru yake ya ajabu. Ninyi ni mzao, mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka uko gizani, ingie katika nuru yake, nuru, nuru yake ya ajabu. Alitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili